kubanga mugo beragana lifestyle za Salina Sif ndine mutemi wahati Roads Constructions wasaye kunoti misango munara munana chana munyansa mwe mchenda mutano bakubira ku mugenda kutesa kubya kuzimba kukubira plan kuzimbira chona choyagala kuserekera kukubira plaster finishing wansi byonna nzo kuluza ko ina my answer katemba myobufuzi era mubano betuita katugambe mu entertainment mwaingira mu katemba w'ebyobufuzi Bad Black yavayo nga wa NRM kivude kawe mabega nalaga nti muchala wa President Museveni wa NRM white naku ntono nnyo nachuka nakupe chamba cha people power nga chiko na mayinja kuva ku mtwe paka kuchigenda nga bakati ndi wachi wa people power waise naku ndoza za ndeza ze saba ze bulungi akomyewo maybe ambalo ya NRM naga bakati ndi wachi Wenda na gas bali na kubuziyo bana bilibe nalinga bali tebansa swa sema bahamara nebansa swa ila kati sibaina kusibanja ndi wa NRM mirembe na mirembe kufana kuona tugenda kunonya kaluru Museveni paka last ono katemba ali mu bantu bano se twale wano lomo time da ku neko kamba dole aba na yo social media ga yamba de yamba lebyo navuka ipapa abasakanya sinya iyo balazi Niungawa ndenewu ni omuntu wa inzo kula celebration. Mabadi bila kazi kusaidi. Mabadi bila kakoze judgment kuchintuche. Niungawa wazimandala. Anafuka what are they thinking about. So, kuchabio na politics ono wakua kuhisho dezuru mabandu. More especially wafe mu Africa. Nia fuse wakuzanya. Ya fuse kazanya. Ifa chitute. Mwami yunu ni wakua. Bila geni mbazungu. Kwa bode ya wade developed. Kwa wade mbazungu tukiza mkono ndi. Republican ni faba afuka. Niungawa wafe tulu unatu sifune gude nonji. Tufune good schools. Hesos. Amarwali ya marunji, amakole ilo job opportunities uwezi tegeira mwazungu yutusha mkwa kukampaini mwishimuwe chini, jasi kwa kwa labor party wa conservative na yate, bayawa inoku visa nyema tidi ya more serious okusinga fachano yungo tele zensi yafe so, nima bantu wa denti nafe amwe ilikina chakola nga diva deserving a news story kusonga za politics Abadi black Neto inacha kwa mwini ya watakwe mwa wakano mwa mwini wa fagu. Na inga, tiba deserving a new story yu nako sumaza ya mfuzi. Kwa tibali wako kuna fwena alemu. Semanyi. Ayo diyo tuya. Adachi, isizo kukwa senda ku politics. Ti, oli wajani wabajanga asanya. You have to welcome. Ii, tutoka. Tuli wajanga. Alimuku webe dalimukatemba ni comedy we oyinokola chi no mwaniliza kugamba togoba kana waka bayimbi wali no imba sinya twatege dance nga kwaliko zizaba fana abdomulasi ni waka ndi bagira bya subjective on politics eshimbo waka lotambula we are there now abantu we lo yavamu na the president mwamu benyini nyini ni wetu kile baye bad ya ni wetu kile ati bali banji yasula boy bagende okola bishi yali Na yeshi imba uchaga nutambula, kwa teke dance unga. Now they disappear like that. So, basele buwano, by not teke anti politics issue the zero mabandu. Which teke ila, but instead of it never kula. Kucha inabini yojiko lila. So, lato la mtu nga liku cause, yali positive. Kono jenu yo comics, zewe la umungo, wa muhaji. Teach making a sense at all. So, watu wa nabaino bea serious, yi never kula. Atiba sabi nyumu zei ya kolechi. Asigalinga afuka bikono. Ni wani stu. Nisema uoshinde maraba. Na vichi so. Na yate chichiri wo. Tunacha chiko lila. Na hati mna watu wano bako ze bintu inurusi wabifunyemu. Ntiono katemba kubazanya na wakule ngeno ndieri. Aruzi mna yu kufuna musimu. Ase furufika sija jomu lima. Furufika na di. Mukatemba. Nyashoji na di danga ya. Asajia mifunika kuliko. Jia di karuhango na yuwa bubwa inagini wa andi. Ngakuko furufika neba jivuka kuli ya mfuzi. Nyefu ningamba. Ningamba dada. Jadi karuhanga. Ne intelligence ye. Sitara wa mabani. MP. Oja we mbabe sito ane furu. Uwekila ku. Jadi karuhanga. Tukia ku MP. MP uwe mtu. Ono ya tuwala ba enari mkoti. Ni wazaye nsimbi wa. Eza COVID. Ne inga sone ya funye mbabe sito ane furufika neba jivu. Nisili manyiti ya CS jokers. Mo politics. Sono babu uzeli ufuzi na chwa imanyiko ya ndi. Wasofu kubuza kufiga ni first vice president ya suka mu Uganda ngatamu manyiko ya dali mbya ufuza atesa
Ninga, Jadi Karuanga, eh? You said you were courageous, Jaina, but ya, what is that? Scandivana, Barala. You are more so in the office of your college. Kosagi, I was very bad, you can sit on a table of Gane, honorable. At Siku Temple, what a banners to the Kozuna, Nature Twitter. Talk show, political talk show. Maybe I'll call one with Barabas to Casimiri. Watch take it. Sigaman to be a Kosagi. Sigaman to end up with you, get up on their levels without Kiliza. Levels of an over generals never couple. So more politics will become a physical couple. These people were my generals. Niatri, when you say you got a couple who are out speaking and in general, talk or show. When I got a couple of you following, by the black, I'm too free. I can't. So, I don't know if you have power. You do check Chibola, show you, so they are going to campaigning. Atagi nakuda nga wili mutara mbombadi ya Uganda. Atagi uli ya vyogea mikozi mwaga ni umuchima. Atagi nakuda mbombadi ya tuma nyi his next step. So, anzo kuna nagamba, nalizo kuna kuyake. So, these people are deserving a news story. Neto inacha kola because prominent people, they make news. Okay, yes. Iwa na Uganda. Na Uganda inyuma. Mwata jiri imu. Na mumu vidaba watu ibagamu.